Asante sana mheshimiwa gavana Irongo. Tukimaliza hii ukuje Nyeri na mimi nikuje hapa. Tuangalie hiyo uachane na Mwangi Kionjole. Your Excellency the Deputy President, Governor wetu, Governor Irongo, maofisa wote wa serikali kuu walio mahali hapa, waheshimiwa wote walio hapa na wananchi hamjambo. Muriega. Muriega rege. Koko kuri andu anyeri. Wa muhakaneka gatia. Lagira tikio giokite. Ne tondu tureke ndoke. Your Excellency the President, I'm the Deputy President, asante sana kwa sababu ya kuja. Nimekuja hapa kwa sababu ya watu wa Nairobi na wale watu wote, hata ukirudi upande huu la Muria ambao ni watu wa Nyeri lakini watafaidika hapa. Kupata leseni ya county government, mtu akiwa hapa Nairobi anaenda kilomita kama 70 kwenda Nyeri ndio apate. Kwa hivyo tumekubaliana na governor, nitamtolea kitu kidogo kila mwezi na yeye anipatie nafasi tulete maofisa wetu hapa. Watu wa Nairobi, watu wa Lamuria wakitaka huduma wanapata hapa. Nimeona hata askofu wenu anaitwa Bishop Mudhoga na yeye ni mtu ni wa Nyeri, analala Nyeri lakini anakuja kufanya kazi hapa. Kwa hivyo sisi ni wamoja na tuleke ndoke kimwe. Your Excellency, ningetaka niseme tu kitu kimoja. Na ninaposema hivi ni kwamba sisi tunakupenda kama naibu rais wetu na mtoto wa sehemu hii ya mlima na Nyeri kabisa. Na sisi tungetaka tutangaze hadharani kila mtu akisikia kwamba tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto tukiongozwa na wewe. Na wewe ambaye tungetaka Mungu akitusaidia kwenda mbele mambo vile yatakuwa, hayatawezekana kama hatuta support Daktari William Samoei Ruto. Na kwa hivyo tukisimama hapa talikiongea kwa niaba ya watu wa Nyeri. Sisi tumesimama imara, tuko nyuma ya serikali yenu na hakuna mgawanyiko ulioko katikati ya serikali, atikuwe na serikali mbili au moja, yote ni moja na iko chini ya Daktari William Samoei Ruto kana tikuo. Aya tuke madhura ndo adhura to magayo kanagia. Eu tonda iyo mbuge wa nyuaria na no wega gukiaria tukiuge tondo anaruona anekatia. Anekatia. Nyoba nini echira gari? Nyoba nini echiga yake kogito? Echira gake. Mheshimiwa Mwangi wake ojole. Ni vizuri tuseme hivi. Wakati sisi watu wa mlima tunasema tunataka kuongea na tuko pamoja, sio sisi tunafanya mambo tofauti na wale wako Western. Wanda kujuzi niliona Mudavadi amekaa na watu wao wanaongea, haikuwa na shida ama kulikuwa na shida? Tukaenda Nyanza wanaongea. Hata ngeno wako hapa atakwambia Rift Valley wakiongea wanaongea. Isiwe tu kwamba Western wakiongea ni sawa, Nyanza wakiongea ni sawa, Rift Valley wakiongea ni sawa. Mlima ikiongea hapo ndio shida iko. Iko shida gani mlima hata sisi tukiongea? Kwema idea tu ungeaje? Na sisi tukiongea agenda yetu ni mo. Na agenda ni kusupport Daktari William Samoei. Na watu tukikenyi tena tuabelia kwalia. Lazima watu wana unajua sijui ni kwa nini tunaogopewa hivi tu. Sisi hatuongei mambo mengi, tunasema tu vile Yesu anarudi. Tunasema na tutaokoka. Alafu tena tunasema serikali ni ya William Samoei Ruto wakiwa na Rigathi. Kwa hivyo tukisema hata tukiitana. Juzi tuli kuna mtu aliyeanaitwa Chinua Achembe alisema hivi. Akasema ukiona mwenye kijiji ameita wana kijiji waje kwake.